naitwa Hamza. Yaani hapa sasa hivi nipo group la Upanga WhatsApp, ndio kila mtu anashangaa. Kila mtu yeye anashangaa Hamza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba ndugu yangu. Mimi mwenyewe hata sielewi yani. Kila mtu anashangaa. Ndio Msomali, hawa wako ndugu, wanakaa barabara ya fire ile, nyuma ya fire brigade huko, ile njia ya Regency. Sasa pale pale nyuma ya ukuta wa fire wao ndo wanakaa pale. Ana ndugu yake mmoja anaitwa Mahmud, kaka yake. Huyu kwao yeye ndo wa mwisho, mwili tu huo. Huyu bwana, kwanza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu aliendaga kusoma dini Egypt. Hichi kilikuwa kichwa kibovu kama kimedata hivi. Akapelekwa Egypt kwenda kusoma dini. Alivorudi mashallah mashallah akawa Hamza mwingine, kabadilika kabisa. Ule uchizi wote kaacha. Ila sasa akawa na kitu kimoja, yeye anazungumzia sana jihad. Nataka aende jihad, nataka aende jihad apigane na makafiri. Wallahi siamini ninachokwambia. Alafu hata Norman atakuwa anamjua. Hawa wana mgodi Chunya, wameachiwa na baba yao. Sasa kingine kinachonishangaza ni hicho, why did he do this? Wana mgodi Chunya nini, mambo mazuri. Leo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2021. Tumekutwa na tukio moja kubaya kabisa. Tukio la kihalifu ambalo limepoteza maisha ya watu wanne, na watatu kati yao wakiwa ni askari polisi. Tukio hili limetokea katika makutano ya barabara Kenyatta na Kinoroni,